صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم صدق ربنا ذو الجلال والإكرام اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا اللهم واشفي به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر أمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار leo tutaka tuzungumzie maudhui ambayo kwamba yatanawalul jamii kila mmoja katika sisi yamhusu maudhui kama hayo mmiliki mmilikiwa mzazi mzaliwa muoa mwenye kuoa mwenye kuolewa mwenye kuajiri mwenye kuajiriwa yani kila tabaka katika tabaka ambaye kwamba yuaishi katika huu ulimwengu mada kama hini yamhusu labda itakuwa ambaye haimhusu mada hini ni mtoto mwandazimu hawa ndio itakuwa haiwahusu lakini hata mwandazimu hutegemea kuna mwandazimu mwingine pia itakuwa yawahusu mada yenyewe umuhimu wa kushauriana au ashura au almishwara shura kushauriana au kutukua ushauri uislamu ulikuja ukaangalia ni mambo gani ambayo kwamba yataweza baada ya kutuamrisha kwamba jamii ishikane imetulazimisha atakatuf kushikana kuwa karibu kisha ikaangalia ni mambo gani ambayo kwamba yaweza kutia nguvu huku kushikana kadhalika ikatuamkataza kukatana katana kutengana tengana Alafu haikutuata tu kutuambia bwana wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum msigombane kisha ikatuelezea na mambo ambayo kwamba husababisha watu mpaka waka gombana wajua daktari bora ni ule akwambiao usitumie kitu fulani husababisha homa asikome hapo ako aendelee na fulani na fulani na fulani ingawa si hizo lakini ni moja kwenye zenye kuchangia kufikia katika tatizo kama hilo sasa uislamu ukikuamrisha kitu kisha hukupana ndia ya kufanya kile kitu kibaki ni kuwa ni kile kitu imetuamrisha kushikana imetuamrisha kupendana imetuamrisha kuheshimiana haya Tuaweza kuna ndia gani, tuaweza kupitia mpaka tukafikia haya. Imetukataza kukatana, imetukataza kutengana, imetukataza kubaguana. Haya, yana mambo gani ambayo kwamba haswa ndio ya msingi yanayosababisha watu mpaka wakafika katika mambo kama haya? Uislamu wote yameelezea. Shura, kutakana ushauri, hii ni kaida, kwamba huwezi kukielezea kitu umuhimu wake au ubaya wake ila mwanzo ukipe taarifa ambayo kwamba mtu ataelewa haswa tunaukusudia ni kitu gani tumewahi kuelezea hapa alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi
tunapotoa hukumu ya kitu, ni lazima tuwe tunayo picha yake ya kile kitu. Wendapo kumwambia mtu zina ni haramu na wewe hujui zina ni nini, wewe mwenyewe ndemene na kimada, kisha watoa mada kuhusu zina ni haramu, tutakwambia wewe ungatoa hukumu ya kitu, lakini hicho kitu chenyewe hata wewe mwenyewe hukijui. Unapo kadhalika nikupe mfano mwingine, umwambia hapo mtu bwana, ukiendesha gari ni dharura ufunge yemwitaje ni self belt. Wewe mwenyewe hukufunga kamwe. Tena waanza kuelezea, pengine umekaa na mtu azungumza na simu, ah bwana usisahau kufunga self belt, ni muhimu sana katika ukiwa wewe endesha gari. Manake tuweza kunena kwa lugha ya uendeshaji gari, ni wajib, ni lazima. Sasa wewe watoa hukumu, kumbe wewe mwenyewe hata hujui hiyo maana self belt ni nini. Sasa kawaida anayetoa hukumu ni kwamba ile picha huwa uko nayo. Sasa mimi na wewe leo tutaka tuelezeane ushauri na umuhimu wake katika Uislamu, na faida zake, una faida gani na adabu zake. Lakini kabla hatujaja kuelezea umuhimu wake katika Uislamu, huu ushauri ni nini? Ushauri istikharaju rai, ni kutoa maoni, bimuraja'ati al-ba'dhi ila al-ba'dh, kwa kuregeana baadhi yao kwa baadhi. Wakati mimi na wewe tukiketi tukamwambia bwana nataka tujadiliane, mimi nataka kufungua biashara fulani, mimi nataka kuoa nyumba fulani, mimi nataka kufanya jambo fulani, wewe wanipa rai gani katika hili jambo? Yule atakalokuambia huwa wewe umeyatoa maoni kutoka kwake. Ikiwa ni mmoja umetoa maoni kwa mtu mmoja, ikiwa ni wingi umetoa maoni kwa watu wingi. Na ndio waambiwa hii ni kununua akili za watu bila ya thamani. Kushauri ni kununua akili ya mtu bila ya kutoa thamani yoyote. Na leo tuwaona watu huuza idea, si ndio? Leo watu wauza idea. Yaani mtu tu aje akuadvise, mtu akuelezee namna gani hii biashara atakaoifanya vipi, ifanye vipi, akiondoka umpe chake. Hiyo ndio ushauri ndio uliowekwa katika Uislamu. Istikharaju rai ni kuweza kutoa maoni kwa mwenzako, kisha mkaweza kupima ipi litakuwa lina manufaa zaidi. Kadhalika wengine watuambia kwamba ushauri taklibu rai wa idharuhu, ni kugeuza yale maoni. Sasa haya, huyu asema hivi, wewe yaonaje? Huyu asema hivi, wewe yaonaje? Wewe una maoni gani? Na wewe una maoni gani? Na wewe una maoni gani? Kwa kadiri ya wale watu ambao kwamba wewe wataka maoni kwa wao. Ikiwa ni mmoja, uyazungue yale maoni. Hatujasema kuyakubali au kutokubali, lakini ushauri ni kudhihirisha maoni na kuweza kuyazungua, yani kuyapekua. Haya maoni ni vipi? Ijabiyati na salbiyati. Negative na positive uangalie. Yataleta faida, yana natija gani? Yana hasara gani? Natija kwa upande gani na hasara kwa upande gani nikifuata maoni kama haya? Huu ndio ushauri. Ushauri katika istilahi ya watu wa falsafa wasema taklibul ara'il muktarifa, ni kuzigeuza yale maoni tofauti tofauti na kupima na kutazama kwa undani ni yapi maoni ambayo kwamba yataafikiana na hili jambo ambalo kwamba sisi twashauriana. Ushauri ni baada ya kuwa sisi tumeyatoa maoni, tuyapime, tuyapekue, alafu tuangalie katika hili jambo ambalo kwamba sisi twashauriana ni yapi ambayo kwamba yaweza kupea na hili jambo. Sisi twazungumzia masala ya ndoa, mimi nataka rai, nataka kuoa mahala fulani. Kabla ya kumwambia usioe, muulizie lengo lake la kwenda kutaka kuoa huyo atakaye kumuoa ni nini.
Maksudiwa ni nini? Unapomkatalia tunaye amekuja akutaka ushauri, ha usende ukaoa. La haula wala quwwata. Mimi sikuja kwako unipe amri. Nimekuja kwako unipe ushauri. Sasa geuza hii rai yake, yani ipekue hii rai. Mwambie kwa nini mpaka ukatagua nyumba hiyo? Nyumba ile kuna kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kazi kwa nini ukatagua kazi hiyo? Kazi hii ina faida kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kwa nini ukatagua kusafiri kwenda mahala fulani kufanya kazi? Kadhaa na uanze kuipekua ile rai, kisha uangalie ni rai gani ambayo kwamba itakuwa ndio itapea umpatie ule ambaye kwamba ametaka ushauri. Itakuwa hukufanya jambo la busara, mtu amekuja kutaka ushauri, wewe moja kwa moja bana mimi nakutaka ushauri, nitaka kuoa. Ah usioe. Sasa fanye nini kama sioe? Ah wewe bado mdogo bana usioe. La. Mwanzo mkubalie ile rai yake, umsikisha umuulize kwa nini ukapangilia time kama hini. Tutakuja haya, tutakuja kuelezea katika adabu za kushauriana. Wengine watuambia ushauri istimbatul mar'i ra'yan fima yu'radhu lahu min al-umuri wal-mushkilat, ni kuweza kuzitoa, kuziiba, kuyaiba maoni katika mambo ambayo kwamba yamemtokea yeye, matatizo au si lazima matatizo, mipangilio ataka kufanya, una mikakati, ngoja ni washauri wendani wangu. Una matatizo yamekupata kabla hujahukumu, kabla hujayaona ni matatizo. Labda sengine weza kukumbwa na jambo, wewe ukalifikiria kwa mtazamo mkubwa, ukaona haya kwangu mimi ni matatizo. Lakini unapokaa na mtu ukamuelezea, ukaona kumbe wewe uko kwenye tatizo, wewe uko kwenye neema. Sawa. Hata mimi nakumbuka kuna mmoja alikuja kwangu akanambia, ustadh, mi hata sijui nini nina nuksi gani. Nikamwambia kwa nini? Ndugu zangu wenyewe, sina ndugu ila amenidhulumu. Sina ndugu ila amenidhulumu mimi. Mimi nilikuwa ngifanya kazi nde, nikiwapa kila mmoja, wewe waweza kufanya nini? Tukutuku. Ndiyo sio? Mmemfungulia tukutuku. Lakini fanya kazi, nregeshea rasmali yangu. Ukisha kunregeshea tukutuku ya nani? Yako. Wewe waweza kazi gani? Matatu. Mmemfungulia matatu. Wewe waweza nini? Boda boda. Mmemfungulia. Wewe waweza nini? Gari ya tua. Mmemfungulia gari ya tua. Yaani mimi ndugu zangu nimewapromoti, kisha kila mmoja amekula kona kwa lugha ya sasa, sio? Yaani hakuna ndugu yangu ila amenidhulumu mimi. Sasa yeye katika mtazamo wake ajiona yeye ana nuksi, yeye ana balaa, yeye ana dhiki, yeye yaani ajiona. Ustadh, utanisaidia vipi? Nikamwambia mwanzo tutaka usujudu sida tushukuri. Matatizo haya yote ustadhi yalonipata, kisha mimi nisujudu sida shukuri? Nikamwambia wewe, mimi nimekwambia mwanzo usujudu sida shukuri, wataka haya yangu? Kisha nitakwambia kwa nini nikakwambia usujudu sida shukuri. Anambia haya ustadhi, kasujudu sida shukuri. Nikamwambia wajua kwa nini nikakwambia usujudu sida shukuri? Kwamba wewe umedhulumiwa, wewe huja dhulumu. Wewe umefanya nini? Umedhulumiwa, wewe huja. Siku zote ukiwa wewe umedhulumiwa, jihisi uko kwenye neema. Kwa sababu gani wewe uko kwenye neema? La, ungekuwa wewe ndio mwenye ulodhulumu, kwa Mwenyezi Mungu ungekuwa hali gani? Wewe umedhulumiwa, alhamdulillah. Unahisabu wewe kwa Mungu? Mungu atakwenda kuhisabu. Bali wewe una zitu utakwenda kuzipata kwa Mwenyezi Mungu kwa wale waliokudhulumu, au sio? Hini ni neema, ni nekma? Hini ni neema au ni adhabu? Kwa wewe umedhulumiwa, ni neema ni adhabu? Kwa mtizamo asotizama ataona kwamba hii ni adhabu bana, Mungu amenekea. Lakini sasa wewe lau ungejua ubaya wa mwenye kudhulumu, ungetamani wewe uwe mwenye kudhulumu? Siku zote ungetamani wewe uwe mwenye kudhulumiwa? Ndio wanazuoni wakasema, lau wajua, lau watajua wale wenye kudhulumu thawabu wanazozipata na ujira watakaolipwa na Mwenyezi Mungu, wangekuwa mabakhili, kila mmoja hucha kumdhulumu mtu. Ah, kumbe wapata mambo yale. Hilo tu
wangekuwa na uhasidi, sitaki kumdhulumu. Kwa nini? Kumbe uki anayedhulumiwa upata mambo makubwa sana, mbali ya ile adhabu ya yeye kuwa amedhulumu, yale manufaa anaomfikishia ule alomdhulumu, lao angekuwa yajua angefanya ubakhili, angekuwa na uhasidi, hataki kumdhulumu mtu, kujua ile opportunity anaoipata yule alodhulumiwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona sasa, huyu alikuwa akiona yeye uko kwenye nini? Matatizo, uko kwenye dhiki, uko kwenye balaa, lakini alipoweza kuitoa na kutaka maoni kwa mwingine, amejikuta sasa takhfif, amepata nini? Kuhafifishiwa, chembecho wa Swahili, lile dukuduku at least ameweza kufanya nini? Kulitoa. Na kulitoa, akaweza kupata angalau chenye kumburudisha na chenye kumtuliza kidogo. Sasa ndio kaona ushauri ni kitu ambao kwamba ni muhimu sana. Sote twajua kuwa hakuna, haswa sisi Waislamu, twaamini hakuna binadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekamilika katika kila pande, si akili, si mtazamo, si fikra, si uzungumzaji, si utendaji, si uamiliaji na wengine, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nafikiri hakuna Muislamu anaye ambaye kwamba anao imani kamili atakuwa yuwapingana na mimi haya nielezao. Hakuna, wala hatotokea hodari katika kuweza kufanya jambo namna litakiwavo, katika kuweza kutoa hukumu namna itakiwavo, katika kuweza kuelezea jambo namna litakiwavo, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ilipokuwa umma kama hunu ni umma watakaukamilishane baadhi yao kwa baadhi, akaambiwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, washawiruhum fil amri. Ikiwa huyu ni kiongozi ambaye kwamba hakuna mtu ataweza kuja na mawazo bora zaidi kushinda yake yeye Bwana Mtume, kwa sababu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, apelekeshwa system anaokwenda yeye si masala ya digital na analog, ni system ya Allah. Wewe utakavyokuwa una system ni yako wewe mwenyewe tu, kiwewe wewe, lakini system yake yeye ni system ambayo kwamba yaendeshwa kutokamana na nani? Na nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ameweka ushauri ni kitu muhimu, aliambiwa washawiruhum fil amri. Ukiwa na jambo lolote ambalo kwamba jambo lenyewe halifungamani na hukumu ya Mwenyezi Mungu aloihukumu na makatazo ya Mwenyezi Mungu aliyoyakataza, ni mambo ya kawaida tu, shauriana nayo, usitosheke kwa rai yako. Wewe baba, usijione ni baba ndani ya nyumba ukaona mimi ndiye baba, I am the leader, mimi ndio kiongozi. Kuna kiongozi zaidi yako wewe, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kaka, ambaye kwamba ikiwa baba hako wajiona mimi ndiye kaka, yani twakusudia kaka ndugu mkubwa, big brother. Wewe dada, big sister, sio pe mwaita big sister au sister haitwi big? Ha? Sister du. Wewe bwana huitwe ya lugha za maskani. Huyu lugha zake hawa. Hawa ni wale waloulizwa kutoka Mombasa, how many kilometers from Mombasa to Malindi, akaona speed meter akamwambia sometime 120 sometime 100. Yani hizo kilomita pia zingine huwa ndefu. Sasa ukhti mkubwa, ukhti kabira, aitwaje kizungu ndugu mkubwa? Big sister. Haya, wana matatizo zingine wana, ah, mimi ndio big sister bwana, hapa ni mimi niweze kupekesha, hapa ni mimi niweze kutoa instruction, hapa ni mimi naweza kutoa maelezo yoyote, na lazima yafanye nini? Yafuatwe. Jua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora zaidi kushinda wewe, aliambiwa washawiruhum fil amri.
wewe bosi wa kazini, wewe bosi wa kampuni, wewe meneja, usijikue na kujikinai kwamba hii kazi ni yangu bwana. La, hata kama kazi ni yako, jua Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni bora zaidi na alikamilika zaidi, lakini aliambiwa washawiruhum fil amri. Subhanallah, huyu mtume ambaye kwamba amehifadhiwa, huyu mtume ambaye kwamba hatukii katika matatizo, katika makosa, wakati alipoamrishwa ashauri watu, alioneshwa ni kitu gani ambacho kwamba chaweza kukufanya uwe karibu. Wewe mzazi uwe karibu na familia yako, wewe mume uwe karibu na mke wako, wewe bosi uwe karibu na wafanyikazi wako, wewe kiongozi wa serikali uwe karibu na nani? Shaab, yani wananchi wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia kitu, fabima rahmatin minallahi linta lahum. Si kwa jambo jingine wewe kuwa laini, ni kuwa Mwenyezi Mungu rehema yake amekujalia wewe uwe ni laini kwa ummati wake, kwa ummati wako. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Na usiku zote ukitaka kumuona mtu ambaye kwamba apendekeza kwa jamii, ni ule ambaye kwamba ni laini kwa watu wake. Hatukusudii laini ya mwili, laini kwamba waweza, mtu waweza kukuzungumza na wewe, na mtu waweza kukueleza wewe, na mtu waweza kufanya debate na wewe. Ukijiona wewe usemalo hutaki kurudishwa, huwezi kuyapata haya aliyoyanena Mwenyezi Mungu katika hii aya. Hii aya ya khutubi wa mtumi, lakini ni taalimi kwetu sisi. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Mwenyezi Mungu atakuelezea faida ya kuwa laini kwa watu ni nini. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Amwambia lau ungekuwa si laini wewe, ukawa unenalo hufai kuulizwa. Rai ni rai yako tu wewe, maoni ni maoni yako tu wewe, kilma ni kilma chako tu wewe, linta lamfadhu min hawlik. Kila mmoja ingekuwa hakupendi, hafurahii kuwa na wewe, hafurahii kukurubia wewe. Na ndio utaona masahaba wakati wakizungumzia namna gani alivyokuwa akipendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisema kila mmoja wetu alikihisi yeye ndio apendwao zaidi kushinda mwingine. Maanake kila mmoja humwambia, bahati yako wewe, Mtume akupenda sana wewe bwana, wallahi. Na ule humwambia, mimi basi na mimi huona wewe apendwa zaidi. Yaani kila mmoja yuajihisi kwamba yeye apendwa zaidi. Zile hadithi za kuelezea fulani kadhaa kadhaa ni masala ya kutaka kubainisha hukumu tu ya jambo fulani, lakini kila sahaba alikihisi yeye yupendwa zaidi na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini yawe hii? Kwa sababu yeye alikuwa linta lahum, alikuwa ni laini kwa wote. Sahalul manal, ni haraka kupatikana, ni haraka kuweza kumweleza, ni haraka kuweza kumuuliza. Alikuwa hakuna ogopaye kumuuliza. Fikiria wewe kwamba alivyokuwa laini, mpaka kijana barobaro iwaja mbele ya maswahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah idhin li fi zina. Subhanallah, yani wewe jalia wewe shekhe uko kwenye darasa, barobaro ene mkono, shekhe mimi nitaka unipe ruhusa ni zini. Yani wewe utamsawirishia vipi ule barobaro? Mevuta bangi huyu, mepiga brown shoe, manake hata huisi ni bangi, zisi ni mangine mezi cocktail huyu, mevuta zote kwa mpigo, si ndio? Sasa wajua, usiswawirishe hili neno, swawirisha huyu ili kuwaje kuwaje mpaka aweze kulinena neno hili mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hamuheshimu? La, yamuheshimu, lakini hamuogopi. Yuamuheshimu lakini hamuogopi. Kuna tofauti ya kuheshimiwa na kuogopewa. Anayekuheshimu hukuheshimu, lakini hakuogopi, aweza kuzungumza na wewe. Anayekuogopa hakuheshimu.
anayekuogopa ni yule wewe usipokuwepo, yale yote usiyotaka atayafanya, kwa sababu alikuwa hafanyi kwa kukuogopa. Lakini yule asiyofanya kwa kukuheshimu, sawa wewe uko, sawa wewe huko, kwa sababu yeye hakufanya, hakuacha kufanya kwa ajili ya kuogopa, ameacha kukufanya kwa ajili ya kuheshimu. Na ndio walokuwa maswahaba mbele za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikimheshimu, walikuwa hawamuogopi. Kwa hiyo ikawa huyu kijana ile heshima yake haimfanyi kwamba sasa mueleze nani, ajua masala ni kuomba ruhusa tu, kwamba mimi naweza kupewa ruhusa, si umekataza mwalimu usema hakuna ruhusa kufanya kataza, ustaz mimi nataka kwenda kuoga pwani, sio kuomba ruhusa. Yaseme tu kule masala kama haya, usio ustaz si kesho tusafiri, ustaz kesho baba yuenda Nairobi, hakuna kusafiri Disemba. Yeye akaona masala kukataza, ukiomba ruhusa, ukipata ruhusa waweza kufanya nini, kusafiri. Sasa yeye alifikiria katika mtazamo wake, zina ni Mtume tumekataza, lakini ukiomba ruhusa waweza kufanya nini, kupewa. Ya Rasulullah adhili fi zina, hapa shahidi nitakayo mimi katika mazungumzo yangu ni kwamba lin talahum, Mtume alikuwa ni laini ya kiasi cha kuweza wewe kuweza kumwambia lolote. Leo angalia, kuna viongozi twataka mambo ambayo kwamba ni ya msingi, mambo ambayo kwamba ni ya dharura. Si masala tutaka kuzini, si masala tutaka kunwa pombe, si masala tutaka kuvuta bangi, ni masala ya fungamana na maisha, ni masala ya fungamana na kuendeleza jamii. Lakini hatuwezi kuambia, ukenda ukiomba wewe jambo hilo utaonekana muhalifu mkubwa. Leo wewe simama kwamba watu wafunguliwe makaa, utaonekana ni muhalifu. Kiongozi haambiliki. Simama upiganie sijui kwa taka kitu gani kiwe rahisi kupatikana. Kupunguzwa ushuru mathalani wa vijana kuweza kufunguliwa kazi ndogo ndogo ambazo kwamba zitakuwa hazina ushuru. Wewe utaambiwa wewe sasa utataka kupingana na serikali. Kila mmoja hucha kusema mambo kama haya kwa sababu ule mwenye kuambiwa si laini kwa watu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia sisi kwamba nyinyi kiongozi chenu tulimfanya laini. Kwa sababu gani? Lau asingekuwa laini, la mfadhu min hauli, kila mmoja angemkimbia. Kwa hiyo ukitaka watu wasikukimbie, ukiona wewe watu kwa nini hawakusalimi, kwa nini watu hawakurubi, kwa nini watu hawakupendi, kwa nini watu, angalia kwanza sifa ya kwanza. Je, wewe ni fadhan au ni layinan? Shupavu, yani huambiliki. Kuna watu hata kumwangalia wewe huogopo, kumwangalia kuangalia yeye basi utaregeza mwenyewe uso. Huwezi hata kusmile na yeye, sababu yeye pia hasmile na nyinyi. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawezekanaje sahaba atoke, huyu ameshikwa amezini, aambiwe Usama nenda kamuombe msamaha. Mezini asimamishiwe hadi, nenda kamwambie Mtume amsamehe. Usama naye aje amwambie. Usama ni kijana cha Zaid. Zaid alikuwa akiitwa hibbu Rasulillah, kipendi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Zaid alilelewa kuanzia ujanani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juzi tulielezea kisa chake cha Zaid. Zaid alipozaa mtoto akamwita Usama, Usama akawa yua, yani Mtume ampenda sana Usama, mpaka akawa yuaitwa hibbu ibn hibbi Rasulillah, kipenzi cha kijana cha kipenzi cha nani, cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka baadhi ya masahaba walikisema, hatujui tuseme Hassan na Hussein au ni Usama ndio apendao zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sura vile Mtume alivyokuwa akimpenda. Mpaka wakati watu walipokuwa kizungumza zungumza kwamba huyo Usama na Zaidi hawakufanana, Mtume likawa la mchoma sana neno kama hili. Siku moja ikawa Usama yuko nyumbani kwa Mtume SAW na Zaidi. Wako nyumbani kwa Mtume, wote wamelala, wamejifunika miguu wazi. Akaingia Kaifa, mkunga, si ndio wenye kuzalisha waitwaje? Mkunga, sio? Sisi kwetu mkunga ni ule
nyoka wa baharini. Haya, akaingia ule mzalishaji ule. Alipoona miguu ya Usama na miguu ya Zaid, akasema, angalia miguu ilivyofanana hivi. Utafikiri hii ni ya huyu na ya huyu ni ya huyu. Manake huwezi kutofautisha baina ya miguu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejituliza akakaa, alifurahishwa na neno hilo mpaka masahaba watuambia hatuyamuona mtume kung'ara kwa furaha zaidi ya kusikia maneno kama hayo. Kuyua kwamba haya maneno anenao ni watu wataka kutia chuki. Nipatakapo ni kwamba huyo alipokuwa amefanya kosa, jamaa wakamtuma Usama. Usama na yeye asiangalie haya masala, ni haddi min hududillah. Lakini aliangalia kwamba hata kama hili ni jambo la makosa, lakini huyo ambaye kwamba wakwenda kuweza kumwelezea ni mtu ambaye kwamba ni sahali, waweza kumwelezea lolote. Kwa nini nisimwelezee? Akaja akamwambia, ya Rasulullah, msamehe naye. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alibadilika sura zake, akawa mkali, akawaambia, atashfauna fi hududin min hududillah. Nyinyi mwaja kuomba asamehewe mtu baada ya kuwa amemkosea Mwenyezi Mungu, ishasimama hadhi ya Mwenyezi Mungu, mwataka kumwombea msamaha? Nyinyi mwataka kurudisha jahilia? Wakati wa jahilia ilikuwa tajiri akifanya kosa husamehewa, maskini akifanya kosa husimamishiwa hadhi. Kwa ule msemo wetu wa sasa kwambia, tajiri akikonda huambiwa sukari, maskini akikonda ni ukimwi. Ona? Tajiri akikonda, miskini ana sukari. Maskini akikonda, unao mdudu huyo. Tayari, la haula wala quwwata. Sasa wakati wa jahilia, tajiri akifanya kosa lile lile, kina fulani bwana, haambiwi. Ndio wakati huu tunaoishi. Kabila fulani ikifanya makosa, mtu fulani akifanya makosa, uangaliwa atoka kwenye ukoo gani. Kubwa pangina litanenwa kwenye magazeti, kuisha limepotea. Lakini ikifanywa jambo lile lile na mtu fulani, takumu dunia wala takud. Au kiyama kitasimama, chembecho nye kunena kiyama hoga ya. Kiyama kitasimama hivi sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakata hilo, mpaka akaapa, wallahi, lau sarakat Fatima binti Muhammad, lakataatu yadaha, wahashaha min antasrik. Lau ingekuwa ni Fatima binti yangu ameiba, ningemkata mkono. Masala ya kifungamana na haddu min hududillah, hakuna kuangalia sura, hakuna kuangalia ni nani. Usama asema, nilitamani kama mimi siyazaliwa. Kwa majuto lilojutia, kwa nini nilikwenda kumwambia mtume neno likamuudhi? Na mtume aliudhika kwa sababu ni haddu min hududi la. Shahidi hapa kwamba, lakini aliweza kwenda kumwambia hakuweza? Jiulize wewe baba, jiulize wewe mume, mkeo aweza kuzungumza na wewe? Au mpaka wakuone umeteka, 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 sasa nakuja nikamwambie? Baba, watoto wakitakwambia jambo mpaka wakuone siku hiyo umeteka, umeteka, au mpaka uambie wewe? Kwa nini uwe hali namna hii? Ndugu, kiongozi wa aina yoyote, bosi, mtu hata kuja kukwambia tu babake amekufa, mamake utetema, jasho humtoka na uko kwenye AC, lakini jasho humtoka, sio kama haula wala kunani. Boss, boss, naam boss, la ilaha illallah. Nini babangu, babako ana nini babangu? Wewe bwana sema aweza kufa yeye, badala kutakwambia babangu amekufa, haifai. Almuminu alifum maalufun, wala khaira fi man la ya'alaf wala yulaf. Mumin atakazoeleke, waweza kumwambia, waweza kufanya na dhihaka. Wala khaira fi man la ya'alaf wala yulaf, hakuna khairi kwa mtu asozoeleka. Ye hazoei mtu wala mtu amzoei ye. Kuna watu ukiuliza mtaani, huu rafiki yake nani, kila mmoja hata sijui ana rafiki gani. Kihuzengewa rafiki yake nani, takumwambia bwana kunguja habari ya babake ankufa, bwana sijui nani ataweza, yani huzengewa kuweza kumpa habari. Mwambieni basi, kwa nini akete asiwe na marafiki? Tena mwambieni hivi, hey, babako ashakufa, kwa nini wewe uketi una marafiki?
Wako watu tabia zao namna hiyo. Na wajiona kwamba wamefaulu. Mimi bwana sina mchezo mchezo bwana. Mimi mtu hawezi kun la haula sio si tabia njema. Aliambiwa khairu al-bashar wa sayyidu al-khalq wa law kunta faddan ghalidha al-qalbi lam fadhu min hawli. Sasa hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna malengo ataka kutuelezea hapa, amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa'fu an. Wasamehe. Fa'fu anhum wasamehe. Asamehe wao nani? Yeo kali. Jumapili kumbe huwa kali swaumu. Anayesamehewa huwa nani? Mkosa. Mimi moya tu akinijibu, lakini sasa nikitaua mimi huwa havi. Alo, anayesamehewa ni nani? Tushike hapa, kuna pointi muhimu mimi nataka kuzizungumza, lakini mpaka tushike. Fa'fu anhum wasamehe. Kwa nini awasamehe? Maana yake wamefanya nini? Wamekosea. Si ndio? Hai. Wastaghfir lahum. Ukisha kuwasamehe na wewe kisha waombe na nini? Samaha. Kwanza hapa tupata faida moja. Unayemsamehe siku zote, mwambie mmekusamehe na Mungu akusamehe. Tuko hapa. Pale unapo Waswahili wakina mimi mmekusamehe na Mungu atakusamehe. Au akwambia hapo mmekusamehe duniani? Manake na Mungu. Sindo manake? Hii ndio hii aya. Na mambo mengine Waswahili wametuka umumu kwenye aya. Fa'fu anhum wastaghfir lahum. Mwanzo wasamehe. Kwa nini wasamehe? Wamekukosea. Kisha wastaghfir lahum. Baada ya kuwa wewe umewasamehe, na wewe waombe, ya Rabbi mimi nimewasamehe, na wewe wasamehe. Pili, hapa twapata maana kwamba asli hawa walipoambiwa mtumi wasamehe kwamba wamemkosea mtumi, kama mtumi hawakumkosea nani? Allah. Kwa sababu lao ilikuwa ni makosa ya kufungamana na Mwenyezi Mungu, haina haja. Ngewa Mwenyezi Mungu akamwambia waambie wanitake mimi nini? Msamaha. Lakini la, makosa ya kiubinadamu kama mimi na wewe kibinadamu. Wajuaweza kumkosea mimi kama ubinadamu? Umefahamu? Kama ubinadamu, hukunifundia heshima, lakini kama binadamu umekupita mimi nimelala ukanisunua, umenikosea hukunikosea? Sasa yataka wewe ulete istighfari? Ah, yataka uniambie mimi tu bwana, samahani nilikuwa nafanya dhiaka, au samahani nilikuwa nimefikiria ni rafiki yangu. Upo? Basi mimi kisha kusamehe kuisha ile henaija tena uje msikitini. Astaghfirullah, astaghfirullah. Sisha kusamehe. Upo? Sasa Mwenyezi Mungu hapa atuonesha kwamba huu msamaha hunu ni msamaha wa kufungamana baina ya wao na baina ya mtumi kama ubinadamu. Lakini kwa kuwa mtumi ni mtumi, kosa lenyewe, sababu Mungu hataki wewe mtu akukosea hata kama ubinadamu. Ndio akakwambia na wewe sasa basi baada ya kuwasamehe waombe na msamaha. Hapa sasa nukta ni itakao ni hini. Kawaida mtu akikukosea wewe, kawaida mtu akakukosea wewe, hata akakuomba msamaha, vipi maisha yako wewe na ule aliyokukosea? Muishi vipi? Kweli utaishi? Mathalan una wafanyikazi wangapi? Wawili. Mmoja amekukosea, mmoja hajakukosea. Ule aliyokukosea akakuomba msamaha, akalia, akajuta, basi mmekusamehe. Naomba usiniutoe kazini, au naomba nirudishe kazini, ukamsamehe, ukamrudisha kazini. Lakini hebu kuwa mkweli, ukiwa na jambo, wewe utazungumza na upi katika wale wawili? Utataka ushauri katika wapi wale wawili? Mumenifahamu? Narudia tena. Una wafanyikazi wawili, wote ulikuwa ukikaa na wao, ukishauriana na wao, ikiwa wako wenye kushauriana. Mara nyingi mtu akiwa na wafanyikazi wake huona hawa ni gredi ya tini, mimi nitaenda kushauri wengine. Na kumbe hajui kuna kaida yasema yujadu fil bahari ma la yujadu fil nahri ma la yujadu fil bahari. Mtu na bahari kubwa ni bahari, lakini kuna vitu kwenye mto baharini havipatikani. Au huamini hilo? Kuna zitu huwezi kuzipata ila kwenye mito. Ni Mungu kuonesha kwamba wewe ukawa na PhD, kuna mtu bado yeye uko standard 8, lakini anaweza kukupa ushauri.
ambao kwamba wewe ulikuwa kwa hujaufikiria. Safari moja Abi Hanifa alikuwa utembea, akaliona shimo mbele yake na mtoto, akamwambia mtoto, "Eh mtoto, tahadhari usiokaanguka katika shimo, utaumia." Ule kijana akazunguka akamwambia, "Tahadhari wewe usianguke, nikianguka mimi meanguka mimi tu, lakini ukianguka wewe umeanguka umma wote." Abi Hanifa yeye hakutazama masala, mimi nitakuwa yeye alikuwa ajua masala, nikianguka meanguka mimi kama Abi Hanifa, lakini mtoto, angalia mtoto mdogo tu, akamwambia, "Ukianguka wewe si wewe, umeanguka umma wote, kwa sababu umma wa kuhitajia wewe." Na haya yalitangulia. Sayyidina Abu Bakar alimwambia Mtume SAW wakati wako kwenye pango, nikifa mimi amekufa Ibn Abi Quhafa tu, lakini ukifa wewe ya Rasulullah umekufa umma. Umefahamu? Sasa kawaida wewe huyu amekukosea, huwezi kumtaka ushauri tena. Sija tena kantia tena dole. Huyu sasa mimi ni kazi tu, mekuya kazini afanye kazi ende zake, lakini huwa hakuna tena relationship mzuri baina yako wewe na yeye. Sababu nini? Amefanya nini? Amekukosea. Sasa Mwenyezi Mungu atupa taalimi hapa ndani ya Qur'ani. Atuambia hawa walimkosea Mtume, akaamrishwa Mtume afanye nini? Awasamehe. Baada kuwasamehe si tu, awaombe na nini? Baada kuomba msamaha, wao wamekukosea, wasamehe. Baada kusamehe usichoke, waombe msamaha. Ukimaliza kuomba msamaha, washawiruhum fil amri. Aye kwa pamoja hivi. Ninafafu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amri. Sio watu wengine, hao hao walokukosea. Hao hao lisiwe lile kosa litakufanya wewe na iwe kuna nini, infisal bainaka wa bainahum, kwamba huyu amenikosea mimi na yeye, pamba na moto, mimi na yeye hakuna tena mazungumzo, hakuna connection yoyote baina yangu mimi na wao. Waambiwa hao walokukosea waombe msamaha. Baada kuomba msamaha, wasamehe. Baada kuwasamehe, waombe kwa Mungu na Mungu afanye nini? Awasamehe. Baada kuwaombea Mungu awasamehe, ukiwa na jambo lolote shauriana na wao. Huyu alinipinga kwenye siasa iliyopita. Hata kama wayua ana fikra nzuri, ana rai nzuri, ati ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwezi mtu kumkosea Mtume ila amemkosea kweli, au sio? Wewe waweza kumhesabu mtu amekukosea kumbe hakukosea. Mwana mtu mwingine, bwana ule hanipendi. Kwa nini hakupendi? Hajaliwa kunialika. Sasa kukualika ndo ana mapenzi? Kuna watu hanipendi, sababu hanipendi mimi hanialiki bwana mambo yake. Sasa kwa maana hakukualika, sasa ndo maana hakupendi. Pengine akuona wewe huhitaji biriani. Watu wengine yani lawama zao, lawama hata hazingiliki akilini. Lakini haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezee kwamba watu wamemkosea Mtume, wamemkosea katika mambo hayana maana, mambo tafi. Lazima alimkosea katika jambo. Au sio? Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia hawa waliokukosea, usikate alaka baina yako wewe na yeye. Usiweze kuwabagua. Usiwatenge, usiwaweke kando. Waeke katika daraja ile ile aliyokuwa wewe ukiwaona kwamba hawa ni watu waweza kushare wewe na wao advisor. Tumefahamu hapa. Kwa hiyo ni makosa. Mke wako amekukosea, unene mimi basi mimi na yetu story, hatuna story nyingine sasa. Mimi na yeye kitandani tutaona. La, si hivyo. Mwanao amekukosea ikawa ndio khalas, ushakata kila kitu, hakuna tena la, haitakiwi hivyo. Ndugu yako amekukosea ukakata alaka kabisa, we ukitaka jambo jingine wenda kwa shauri watu wa kando. La, Waswahili ukwambia mtu mkono wake ukibanika hautupi, ufanya nini? Hukumbatia, ni wake ufanye, lazima. Hakuna mtu amefunga mlango kwenye gari akiutoa ile mkono atauzidi kupeleka mbali, kwa sababu ni wake, au sio? Na huyu ni wako. Kwa nini wewe umtenge? Kwa nini wewe umbague? Kwa nini wewe umkate?
Hii aya yatupa mafundisho hayo, fa'fu anhum wastaghfir lahum wash, yani rudia na nao zaidi ya ulivyokuwa umerudiana nao kama zamani. Kwa maana mapana, hawa hawana tena makosa, hawa hawakukosea tena. Sasa wewe Muhammad, wewe mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu umemsamehe, ukamwombea msamaha, maana yake sasa hivi yeye kwa Mwenyezi Mungu sulubin sulu hausia. Hii ndio natija, maana ukishakuwa umemsamehe, ukamwombea msamaha, na wewe mtu amekukosea ukamwambia nimekusamehe na Mungu naye akusamehe, maana yake wewe na yeye sulubin. Lipi likuwa salo, usirudi tena mkawa wewe na yeye mwashawiriana tena? Kisha hailazimu wewe ukimshauri mtu kwamba lazima utukue ile rai yake, la. Lakini unapotaka ushauri kwa mtu ni kwamba wewe umekubali kwamba yeye ana muono mzuri aweza kukupa. Kumshauri mtu ni kumuonesha kuwa wewe mthamini. Kwa hiyo lazima tuangalie matatizo mengi yanayotokea ndani ya majumba ni ukosefu wa ushauriano. Matatizo mengi yanayotokea katika familia ni ukosefu wa ushauriano. Ni nadira kukuta familia za kwambia sisi bwana tukutana kila mwezi mara moja tukakaa tukashauriana katika mambo yetu. Tukakaa tukatia story. Tukakaa tukatia story. Au mtu ukimuuliza bwana wewe una kikao chochote na ahli yako, kwambia sisi every Sunday twenda out. Sasa kwenda out wewe ndio kikao hicho? Manake hizi out zimetuharibia mambo jamanini. Manake wewe ukenda out na mke wako, mke wako akenda kiona mwingine amekuja naye, wewe umekonda na probox, yeye amemleta, mwambia mume wangu na tabadilisha lini gari? Mumetoka kwa raha, marudi sasa mada sitamu. Amekuya watoto badala ye wewe watoto wako umenunda skirimu za 50 50, yeye skirimu zake za 250 au za 1000 1000. Watoto nao wametam, yani hii mambo ya kwenda out out imeharibu kuliko kuleta natija. Lao mungekuwa nyinyi mwaka zile za out na zimefuatia huko, kwa nini elamu kila skirimu ndani mtakuwa hamkula skirimu? Haikuwa skirimu, nishati ile skirimu mkaile kule kule leta house, iyetoeni kule leta house muete nyumbani, haiwi tena skirimu. Yaani watu tumeharibiwa akili tu. Tukae tuzungumze, tuelezane watoto, tukae na wao tuwape rai, tuwasikize na wao wana rai gani. Baba hana nafasi, yeye kuna mechi fulani na fulani, mama naye hana nafasi, mume akitoka, manake wanawake siku hizi ufurahia sawa waume watoke na hata kuangalia kipindi, TV ni hiyo hiyo moja. Na kukiwa na TV mbili, huyu uko sitting room angalia funga hilo, na huyu huko pije, manake huyu angalia kipindi, yeye angalia mipira. Hawana kukutana mpaka huyu hoye, amka wangu tuweza tukalale. La haula wala. Yaani nyinyi kuta labda mazungumzo yangu kwenye ndoto. Manake Mwenyezi Mungu wanawake amewapa uhodari, mwanamke anaweza kuiua wewe huota nini baba? Manake mwanamke ni manake ni hatari. Weza kulala asubuhi akakwambia jana ulikiota kadha kadha kadha, mwambie kwa nini mimi mbosokwa? Majanja sana. Ala kulli hal. Shura ni kitu muhimu sana. Shura ni kitu muhimu na ni kitu kimekosekana adimu sana sana sana. Ukiona familia imefaulu, jua siri kubwa ya msingi ni kwamba mambo yao hufanya nini? Ushauriana. Sio huambiana, ushauriana haswa katika kuyafanya yale mambo. Bwana sisi tunataka kufanya kadhaa. Sisi tunataka tununue kadhaa. Nikupe kwa ufupi, manake time nazo zimekwenda. Najua kuna na masala na mimi leo na kipindi saa 9 ya Radio Rahma, yote kukata mapema. Sengine weza kuona kitu huzwa rahisi. Sawa? Bwana kunyumba rahisi ya uzo bwana. Milioni mbili tujuba lote lile. Wewe kwa kukosa buswara na kukosa akili ya kisawasawa, baada ya kushauri watu moja kwa moja ukaenda ukatoa pesa ukanunua. Kumbe ile nyumba iko kwenye rahani. Kumbe ile nyumba
iko kwenye matatizo ya title deed sijui huyu anasema yake huyu kumbe iko matatizo ya urithi au sio hakuna matatizo haya ambayo endelea huyu amenunua ardhi ardhi kumbe ilikuwa ya fulani fulani kama alishauri yangemkuta alikimbilia kuona ni nini ubwete waswahili kwambia bure usonga huyu adai kumsonga imemtia kitanzi aswa sasa hii mikakati tuliwekeana kwamba washawirhum fil amri wa amruhum shura bainahum Mwenyezi Mungu aliwasifu masahaba akaambia mambo yao hushauriana na ndio kaona wewe kila nchi kumewekwa kuna sehemu kitengo chaitwa parliament bunge ile kiarabu huitwa majlisu shura ingawa wao wenda kwa mfumo ambao kwamba sio uliowekwa na Qur'ani sio uliowekwa na Uislamu na wao na lao kweli ingekuwa ni mfumo mzuri uliowekwa na Uislamu kwa maana yeye huyu akaenda kushauriana kule kwamba yeye alitukua ushauri kwetu akakaa na kila jamii akataka ushauri kwa wao nyinyi jamii nyinyi ya Kimombasa mna matatizo gani na suluhisho ni lipi sio kila mtu aje na tatizo tu kama mimi hapa mtu utakaoona ustadhi bwana huja sana hapa kwenye Facebook wangu akanaelezea ustadhi bwana kamera iko karibu sasa niemlezea suluhisho takayekuwa mbali usije na kuelezea tatizo tu bila suluhisho hutonisaidia kunielezea tatizo tu daktari akwambia bwana hicho kidonda hatari endre zake hasa sasa hatari sasa mfanye hii sasa mimi yani wewe umeingia kwa daktari akwambia wewe una homa tena mbaya sana handra zako wewe utamhesabu ile daktari mvipi? Ah? Manake kuna ni kama ule daktari mwingine ukiingia una nini? Yeye atakuangalia una homa. Na nini? Meno. Na nini? Tonsils. Na nini? Ha, nataka nwe dawa. Sio fadhali ngakwenda chemistry basi. Angalau kwa daya kushika kufanya yao, kushika kufanya fanya. Kama afanya kwa daktari. Akushike mato kufanya yao. Udanganya au sio? Lakini wewe mwenyewe pia utatoka na tena nipima bwana nichekicheki. Sasa lakini haya ubaya zaidi wewe ukienda tukwambia una homa tena mbaya wewe handa zako. Yaani eleza tatizo alafu na suluhisho. Hapo ndipo mambo yatakuwa yamekwenda suluhu bin suluhu. Kwa hiyo kushauriana jamanini ni kitu muhimu sana kwa kila tabaka. Hakuna tabaka ambayo kwamba haihitaji. Wallahi nasema lao ingekuwa hawa viongozi wetu wa kiserikali wangekuwa haswa hawa wabunge. Siku hizi ni wote seneta wana bunge, si ndio? Magavana nao wana mabunge pia? Wao hawana. Haya, wamesameheka. Wangekuwa kushauri kweli. Ni sawa alikuunga rai alikuchagua hakukuchagua kwa sababu wewe sasa hivi alokuchagua wastahiki umtumikia sio kuchagua wastahiki umtumikie mara mbili au sio kwa sababu hangekupinga ila kuona wewe hufai kutumikia muoneshe kwamba mimi nafaa kukutumikia mimi maana nikukupinga kwamba nakuona wewe hufai kunitumikia au sio sasa vipi utaweza kunithibitishia kwamba rai yako au muono wako ulikuwa ni makosa ikiwa kweli hutonitumikia itakuwa mimi ni mkweli si mkweli jamanini hebu kuwe ni na mimi naona wengi Lea bakarawadha nilikuwa atakawe hapa, lakini naimu kuna kuisita kule. Mimi siku kuchagua wewe. Maana siku kuchagua, mimi naona 100% kwa wewe huwezi kunitumikia mimi. Au sio? Sindro ilivo? Sasa wewe umepita. Na kweli hunitumiki. Imekuamini mkweli katika nilo ya fikiria si mkweli? Na ndivo ilivo? Wale hakunichagua. Wale hawakuchagua kwa kuona wewe huwajali maslahi yao. Huwafanyii mambo yao, huwatatulii matatizo yao. Sasa umerudi kwenye uchaguzi, huwatatulii ni wa kweli si wa kweli? Lakini nyinyi mulivodai kwamba mimi siwasimamii ni urongo na dalili nyinyi hamkunichagua lakini mimi nawatumikia. Tutakuwa warongo nani? Sisi. Tulisema hafai huyu hawezi kutumikia lakini kumbe ndiye afanyao nini? Atumikia. Sasa wewe alokuchagua, wamchagua kwamba kutimiza lile
alokuchagulia kwamba wewe umtumikie. Na ule ambaye hakukuchagua kumuonesha kwamba wewe ulikataa tu kunichagua, lakini mimi nakutumikia na alama ni hii, mimi nakutumikia. Wewe ulisema mimi sifai kukutumikia au sitoweza kukutumikia, lakini ukweli mimi naweza kukutumikia na uhakika wa mambo hivi mimi nakutumikia. Sasa wangekuwa watukua ushauri kwa tabaka tofauti tofauti. Wakenda kule wanao ushauri utokao kwamba mimi kweli nimetumwa na jamii. Lakini utakuta wao amekwenda hata hatumuisi muona tu bungeni akazungumzia kadhia ameipenda yeye, kadhia ameitaka yeye, lakini angekuwa amekaa na sisi, sisi tungempa zile ulawiyat, first priority. Bwana mwanzo tutataka hili na hili na hili na hili. Pili tutataka hili na hili. Kikao kingine angalau akatagua bure. Basi tu kupata maoni. Watu wa Mombasa, bwana tutataka kila katika mtaa mtuletee mtu mmoja. Huyu mtu mmoja nyinyi muwakilishe kwenye mtaa wenu nyinyi. Muna matatizo gani? Mwahitajiwa suluhisho ni gani? Muna mambo gani? Kila wale wakawa onana andikiwa ye angalia atanguliza bwana kwetu short and clear. Kadhaa na kadhaa, ingawa sikilo pekalo litasikizwa, lakini na sisi pia tutanena kwamba lile jambo liliwahi kufanywa nini? Kuzungumzwa. Liliwahi kushauriwa, liliwahi kujadiliwa, kupitishwa na kupitishwa hii kazi mbali. Lakini mimi nitaketi na wale bwana, wale wamenipinga, wale hawakunikubali, wale hawana akili kamwe. La haula wala quwwata illa billah. Waambiwa khudhil hikmata walau min afwahil majanin. Tukua hikma hata kama ni katika midomo ya wandazimu. Wandazimu waweza kukuambia neno ukashindwa we, ukachanganyika, mwenye azimu yeye au mimi. Nakumbuka waziri mmoja alikwenda kutembelea Madhare Hospital. Alipokwenda akaona wandazimu ni ushindania yana yambo, lakini mmoja amekaa makini. Akasema huyu onesha sasa akili zake ziko tamamu. Akaja akamsalimia, habari yako? Mzuri, salama, salama. Mbona umekaa hapa peke yako? Akasema nimekaa hapa na masala najiuliza mimi, sijui nitapata nani anijibu. Mwandazimu huyo. Haya masala gani? Akamwambia utaweza kunijibu? Uliamwambia mimi waziri, wewe ujui? Mimi ni waziri. Akamwambia mimi niliona wewe ndio mwandazimu mkubwa, manake mmeona na maskari wingi. Mimi nakumbuka niliitwa na askari mmoja tu. Ya bwana, mimi ni waziri bwana, mimi sikuwa na waziri. Haya, nitakuuliza. Akamwambia nataka kukuuliza, lini ataonea ladha usingizi mwenye kulala? Ha? Ukimsikia mtu ni kwamba amesikia lile jambo. Lakini baba, si mchezo. Lini ataonea ladha usingizi mwenye kulala? Ule bwana akamwambia pale anapolala. Akamwambia mtu akilala huwa hanafahamu ataiona kama ladha. Akamwambia akiinuka, akamwambia ameshatoka kwenye ile usingizi, atajua yeye kama ile usingizi ni kwa ladha. Amwambia kabla hayalala huyaingia, utajua yeye ni ladha. Kuuliza huyu ni mwana wazimu, huyu na akili, huyu ni wazimu. Mwenye wazimu sisi. Akamuuliza haya huwa lini? Akamwambia ladha ya usingizi ni wewe uko mahala wajua hairuhusiwi kulala, lakini usinzia wewe. Hiyo ndio ladha yake. Sasa fikiria, huyu ni mtu na wazimu ameweza kufikiria jambo kama hili? Ni mtu hana akili, lakini ameweza kufikiria, yani kwamba wanraha pale ukiwa, kama wewe uko usindizini, uko darasani, hutaki, huwezi mtu. Wewe mtu na akili yako, watu wa darasa uinyoshe hapa, helbu watu watakufikiria vipi? Lakini, asema hii ndo ladha yake. Wakati umeenda. Lakini risala nitakao kuwapa, bado mimi hata sijaingia kuelezea umuhimu wa ushauri na adabu za kushauriana, lakini risala nitakao kutoka, tujue ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekamilika kiakili, amekamilika kinafsi, amekamilika kimuamala, amekamilika kimazungumzo. Maanake nilikuwa na mifano mingi niitoe, namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshauri zijana, ameshauri watu wazima, ameshauri wake zake. Maana hili ndio kwetu, hakuna mtu kutukua ushauri kwa mkewe. Na hasa hadithi ya Sayyidina Umar isemao, shawiruhunna wa khalifuhunna,
Makusudio yake nini? Maana hadithi upoteza watu wengi kwamba Sayyidna Umar anasema tuwashauri wanawake lakini tusiwaunge katika basi mtume faida yake kwenda kushauri wake zake nini? Sayyidna Umar alikusudia nini katika ni nyanja gani? Mwanamke ukimshauri au mwanamke akikupa rai msikilize lakini usimfuate. Na je, mwanamke afaa kushauriwa? Bila shaka, insha Allah Taala siku ingine tutakuja tuetoe hii mifano asa tuwezeke tujue namna gani tutaweza kuboresha familia, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kuheshimiana, tuishi kwa kutungana, tuishi kwa kila mmoja aona kwamba mimi sijakamilika, mwenzangu ndio aweza kunikamilisha kimaoni, ulionalo wewe mwenzako pengine aweza kuliona bora zaidi. Tujue kwamba yujadu fil nahari ma la yujadu fil bahari, kwenye mto kuna vitu vipatikana ambako bahari ni kubwa lakini haviwezi kupatikana. Usimuone huu ni mdogo wake kiumri, ukasema mimi bwana maisha mmeona siku nyingi. Aweza kuwa Mungu akamuonesha jambo ambalo kwamba wewe hujawahi kuliona. Huyu ni mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini aliwahi kushauriwa na watoto wadogo, aliwahi kushauriwa na wake zake, aliwahi kushauriwa na watumwa, aliwahi kushauriwa na tabaka tofauti tofauti, ili na sisi tulipe kipawa mbele jambo la nini? La kushauriana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sasa ni kipindi cha uliza ujibiwe, insha Allah kama kuna masala, lakini nataka nitoke hapa saa 9:05.